Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wetu wa Mutema TV kwa unayezidi kuendelea kufuata vipindi vyetu vya kila saa na kila dakika mahali popote unapopatikana. Wewe ni mzima wa afya kabisa na unatufuata sambamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini. Hapa tupo katika masuala ya uchambuzi kufuatana na vita ambavyo vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambavyo vimetikisa hata pia Afrika ya Kati kwa ujumla, hususan katika maeneo ya Tanzania, ya Rwanda, Burundi na Uganda pia, ambako masuala haya yanahongelewa siku baada ya siku kufatana na hawa wahasi wa M23 ambao wameteka miji miwili ambayo ni mikubwa inayoongoza na kusimamiwa katika majimbo mawili ambayo nitakayokutajia hapa. Jimbo la kwanza ni jimbo la Kivu ya Kaskazini, ambao mji mkubwa unaosimamiwa na jimbo hilo unaitwa mji wa Goma. Na katika jimbo lingine la pili ambalo ni jimbo la Kivu ya Kusini, ambao mji wake mkuu unaosimamiwa ni Bukavu. Mpenzi mtazamaji, leo tutakwenda kuchambua masuala ya mambo haya ambayo yanaendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika sekta ya vita inayozuka mashariki mwake mwa hii Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ujiunge nasi sambamba. Kama ni mara yako ya kwanza wewe kuweza kuangalia channel zetu na video zetu, naomba ubonyeze alama subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kufuata video zetu nyingi zaidi. Mimi ni mtangazaji wako mpendelevu wa Mutema TV, nitoe kwa jina la Daniel Mabano, naye kutangazia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Baraka. Hapa tutazungumzia kuhusiana na jimbo tatu ambazo zinashikwa sana na misongamano ya kivita ambayo imetekwa baadhi ya maeneo ya jimbo hizo tatu na wahasi wa M23. Naam, tujielekeze katika upande wa Walikale ambako ni mji kando ambao uko kando ya mji wa Goma, ambako ni mashariki mwake ndani ya jimbo la Kivu ya Kaskazini, ambako Walikale kiuchunguza katika siku ambazo zimepita kumepigana vita vikali sana, mapambano makali kati ya M23 na jeshi la FARDC pamoja na wazalendo. Hadi mpaka sasa hali imezidi kuwa mbaya katika mji huo wa Walikale, na haijafahamika bado ni wanani ambao wameuteka huu mji wa Walikale hadi mpaka sasa. Kama wewe mpenzi mtazamaji unafikiria haje swala hili ambalo limeweza kutokea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Walikale, ambako hadi mpaka sasa hali haijajulikana bado ya kwamba ni wanani ambao wako ndani ya jiji hilo. Pia tujielekeze katika maeneo ya msitu ambako kuna helikopta ambayo imeweza kuonekana bado kufahamika kwamba ni helikopta ya akina nani. Wengi wanasema ya kwamba ni helikopta ya M23, lakini sisi hatujafahamu bado kama ni helikopta ya akina nani ambayo imeweza kushusha majeshi mengi sana katika pori la maeneo ya Walikale. Na ifahamike kuwa mpenzi mtazamaji, katika siku hizi za nyuma, tarehe 24 mwezi huu wa 3 mwaka 2025, kunasemekana kuna kopi ambayo imeweza kuandikwa ya M23 wameweza kuandika katika mji wa Walikale kusema ya kwamba wamesitisha vita vyao na kurudisha majeshi yao nyuma. Kwa wewe mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuata katika TV yetu, je, unaona hawa jamaa gisi wanavyozamiria kweli wanaweza kurudia nyuma na ile ambao wamesema ya kwamba wamekwenda kupindua serikali ya bwana Felix Antoine Tshisekedi Chilombo? Maswali unayo na utatujibu katika maoni yako. Tukiingia katika maeneo ya Kisangani ambako jenerali mkuu anayeongoza kikosi cha FARDC ya Kongo mzima ameweza kuwasili hapo Kisangani na kuweza kuonana na mwingine majenero wengine ambao walikuwa wamekutaniwa katika mji mkuu huo wa Chopo katika eneo la Kisangani. Ameweza kuweka kikao cha dharura ili apate kuongea moja mbili tatu kuhusiana na masuala ya usalama wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengine zaidi mpenzi mtazamaji tutakwenda kukujuza kufuatana na kile ambacho wameweza kukiongelea. Je, unaona hawa wakuu viongozi wa serikali ya Kongo hususani katika ukanda wa kijeshi, unaona wanaweza kutatua swala hili ambalo linaloendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Na ifahamike kuwa katika ziara hiyo kama gisi unavyoendelea kuona hiyo video hapo mpenzi mtazamaji, kuna jenerali mkuu ambaye aliyekuwa amepewa operation ya kuongoza jimbo tatu za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo jimbo la Kivu ya Kaskazini, ikiwemo jimbo la Kivu ya Kusini. Kufuatana na hilo jambo mpenzi mtazamaji, huyo mkuu kiongozi ambaye alikuwa akiangalia hizo jimbo tatu ameweza kukutwa katika kikao hicho ambacho huyo jenerali mkuu ambaye amesimamia jeshi lote la FARDC katika maeneo ya Kisangani. Lakini kunasemekana kuwa ya kwamba kiongozi huyo aitwaye kwa jina la Masunzu
Mobutu ndiye ambaye ameweza kuuza nchi ya Kongo, hususan katika mji wa Goma na mji wa Bukavu na kuweza kukimbilia maeneo ya Kisangani. Unaonaje hapo mpenzi mtazamaji? Je, ni kweli kwa hawa watu ambao wanaosema ya kwamba ni yeye ambaye aliweza kukamatisha miji hiyo miwili ambayo kiwemo Bukavu na Goma? Swali ni kwako mpenzi mtazamaji, tunaomba uweke maoni yako hapo. Tuko katika uchambuzi wa masuala ya kivita inayoendelea mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo. Na tujielekeze katika maeneo ya Goma. Kumesemekana kwa kwamba bado baadhi ya vijana wengi wanazidi kuuawa bila hatia, na wanawake wameweza kusema ya kwamba kuna kitu ambacho kinachowasumbua sana, hususan kwa masuala ya vijana ambao wanaoweza kuuawa katika mji wa Goma, kusema ya kwamba watabakia kama vile wanesi, kama vile wa maser, wanaita mkifaransa kama vile wa maser, wale ambao wanaohutubia katika kanisa la Katoliki, ambao wanaohudumia, ambao wale wengi wamesema ya kwamba watu wetu, wanaume wetu wanauawa kila siku na kila dakika. Je, Goma itabakia kuwa mji wa wanawake? Hilo nalo pia mpenzi mtazamaji ni swala la kuongelea katika siku ya leo. Kwa hiyo ninachoomba upate kuweka maoni yako hapo. Tujielekeze tena katika maeneo ya Nyangezi ambayo ni mji wa Bukavu kando mwake, ambako imesemekana kuwa hadi mpaka kwa sasa wanaodhibiti mji huo ni jeshi la wazalendo pamoja na FRDC. Hadi mpaka sasa ndio ambao wanaomiliki, na mpaka sasa hivi hatujajua kinachoendelea katika mji wa Bukavu, kama wazalendo wameweza kuingia aidha wakingaliki maeneo ya Nyantende na hapo Nyangezi. Bado tuko katika uchambuzi mpenzi mtazamaji, upate kuacha maoni yako hapo. Pia katika mida ya siku ya leo, muda wa saa 11 ya asubuhi alfajiri, ndani ya mji wa Katana ambao sio mbali sana na mji wa Bukavu, ni kilomita kama 12 kuingia katika mji wa Bukavu, imesemekana kuwa ya kwamba kuna mapambano makali ambayo yameweza kuzuka katika asubuhi ya leo mida ya saa 11 ya asubuhi, ambako ni jeshi la wazalendo na jeshi la M23 wameweza kupigana vikali hadi mpaka sasa. Habari tunazo zinaeleza kuwa ya kwamba wanaodhibiti mji huo wa Katana hadi mpaka sasa ni wazalendo ndio ambao wanaodhibiti, na wamesema ya kwamba target yao ni kuishika ile airport ya Kavumu ambayo imetekwa na jeshi la M23. Hiyo nayo ni masuala ambayo tuliongelea katika siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, upate kuweka maoni yako hapo. Unajua kipi ambacho kitakwenda kufuata? Je, wataweza kuteka hiyo kiwanja ya airport ya Kavumu aidha vipi mpenzi mtazamaji? Na ukiangalia katika taswira ya vita hivi vya wazalendo ambavyo wanavyopigania kwa ajili ya kuweza kukomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mashariki mwake, wanasema target yao sio kuishia Bukavu tu, bali watasonga mbele hadi mpaka kukomboa ndugu zao ambao wametekwa katika maeneo ya mji wa Goma. Nikufahamisha tena mpenzi mtazamaji, katika siku ya leo ndani ya tarafa la Ruchuru ambako kumeonekana ziara kubwa ambayo imefanyika na jeshi la M23, ambako generali mkubwa na kiongozi wa AFC M23 aitwaye kwa jina la Corneille Nangaa ameweza kuonekana katika maeneo ya Ruchuru pamoja na mkurugenzi wake ambaye ni mkubwa wa AFC anayeitwa kwa jina la Bertrand Bisimwa. Wameweza kufanya ziara yao ya kuweza kuzindua wanajeshi ambao walikuwa kwenye formation ya kijeshi kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa jeshi lao la AFC M23. Ndio ziara nyingine ambayo imeweza kusemekana huko, na wamesema ya kwamba wamesitisha vita na baadhi yao wanazidi kuongeza vikosi vya wanajeshi wa M23 kwa ajili ya kudhibiti mji wa Kinshasa. Je, mpenzi mtazamaji, una neno gani la kuongea hapo? Huku wanaandika ya kwamba tunasitisha vita, na huku wanapromoti ya kwamba tumepata watu 9,000 ambao ni wanajeshi wamejiunga na wamezindua ziara yao kusema ya kwamba ndio siku hii ndio ambayo wameweza kumaliza formation yao kwa hao vijana ambao walikuwa wamejiunga na jeshi la M23. Hiyo ndio ambayo inaendelea huko mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo ujiunge nasi, usitoke kwenye simu yako, aidha usitoke kwenye TV yako, ili tupate kuchambua mada ya siku ya leo kuhusiana na vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpenzi mtazamaji. Na pia katika maeneo ya Uvira kuna vikundi vikubwa vingi ambavyo vinazidi kuongezeka kuingia siku baada ya siku ndani ya mji wa Uvira katika jimbo la Kivu ya Kusini, katika tarafa la Uvira na mji wa Uvira, ambako kuna makundi mbalimbali za wazalendo ambazo zinazidi mpaka sasa kuingia katika mji huo. Hususan kuna kundi ambalo linaongozwa na bwana Generali Amuri William ya Kutumba linaloongozwa kwa jina la SNPCC. Kuna kundi la FPDC linaloongozwa na Generali Ayati Kibukila Tresor wa Seba. Kuna vikundi vingine ambavyo vinatoka katika maeneo ya jimbo nyingine, hususan katika maeneo ya Maniema, ambako kuna kundi la bwana Brown wa
Mabuyu nalo pia liko katika maeneo ya Uvira. Pia kuna kundi nyingine linaitwa FABB, Force Armée Bishaki Bishambuke la Bwana Ngoma Mzito, nalo lipo katika maeneo ya Uvira. Pia kuna kundi kingine ambacho kinatoka katika maeneo ya Mwenga, nayo liko katika eneo la Uvira. Pia kuna vikundi vingine ambavyo vinatoka katika maeneo ya milimani, inaitwa Force Ditombwe, nayo iko katika mji huo wa Uvira. Pia kuna kikundi kingine cha Bwana Mayele ambacho nacho kiko katika mji huo wa Uvira. Pia kuna kikundi kingine ambacho ni cha Rene Tongwa, nacho kiko katika mji wa Uvira. Je, unaona hapo hicho kibambazi ambacho wazalendo wameweka? Je, hao M23 wataweza kuvunja hicho kibambazi na kushika territory hizi zote mbili ambayo wanaweka kwenye target ya kwamba target ya kwanza wataingia katika tarafa la Uvira, target ya pili wanaingia katika tarafa la Fizi, ambalo imesemekana kuwa katika miaka hiyo ya nyuma mwaka 1996 vita ambavyo vilizuka vya kutoa bwana Mobutu Sese Seko katika madaraka yake vilivyokuwa vikiongozwa na mzee Kabila ambaye ni hayati sasa ameweza kufariki. Waliweza kuingiza katika hivyo vita, wakaingiza katika polisi pamoja na hawa Wanyamulenge wanaojiita kwa sasa Wakongomani, lakini sio Wakongomani bwana, tuseme mambo yote bayana. Ni watu ambao walitoka Rwanda wakakimbia vita, wakaingia huku na wanajiita sasa kuwa kwamba wao ni Wakongomani, lakini wao sio Wakongomani. Baada ya hayo waliweza kujiunga hivyo na kuingia katika maeneo ya Fizi ili wapate kupindua bwana Mobutu Sese Seko Kukungwende wa Zabanga, wakiongozwa na jeshi la bwana mzee Kabila ambaye ni hayati sasa atupo naye tena ameshafariki. Lakini cha ajabu mpenzi mtazamaji, Wabembe ambao wanaoongozwa sasa kwa sasa hivi wanaojiita wa Majimaji wanajiunga katika kundi la wazalendo ambao wanaongozwa na Generali Amuri William Yakutumba. Kipindi hicho walikuwa wakiitwa wa Maimai, mpaka sasa hivi wanaitwa wazalendo, lakini kipindi hicho walikuwa wakiitwa wa Maimai. Walikuwa bado hawana bunduki, walikuwa bado hawana silaha yoyote, walikuwa kitumikisha mkuki, mpanga, kisu na majiwe. Lakini waliweza kuzuia tena mara hii ya pili, kama gisi unavyoona wanazuilika tena hapo M23. Waliweza kuzuia tena hao wenye mapinduzi ambao ni Wanyarwanda, waliweza kuwazuia muda wa miezi 6 katika tarafa la Fizi bila wao kupita kuelekea tena katika maeneo ya Lubumbashi. Mpaka sasa mpenzi mtazamaji, jeshi hilo la Wamaimaji ambao wanaitwa kwa sasa wazalendo wako tena katika maeneo ya Uvira, wakisema ya kwamba M23 hata waende wapi wafanye nini hawatapita katika maeneo hayo na kuingia na kusonga mbele. Ndio maana mpenzi mtazamaji, umeweza kuona wamebadilisha mbinu na kuingia katika plan B. Walishindwa plan A, wakaingia katika plan B ya kusema ya kwamba wafungue mpaka wafungue moto ambao ulikuwa umewekwa katika maeneo ya Walikale, wapate kuingia katika maeneo ya Kisangani. Ndio maana hicho kikao ambacho kimeweza kufanyika hapo jana, wameweza kuweka kikao hapo jana na generali mkuu anayeangalia jeshi lote la Kongo, na kuweza kuwasili katika maeneo ya Kisangani na kuweka kikao cha dharura kukabiliana na swala linaloendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani kwa kauli ambayo mtoto wa Yoweri Museveni, rais ambaye anayetawala katika nchi ya Uganda, ule mtoto wa Yoweri Museveni Kaguta, amesema ya kwamba baada ya wiki mbili wao watakuwa wameshauteka mji wa Kisangani. Na akasema ya kwamba katika ukurasa wake wa X, mtandao wa X, aliweza kuandika ya kwamba iwepo kama M23 hawakuweza kushika mji wa Kisangani, yeye ataingiza majeshi yake ambao wanaitwa kwa jina la UPDF, watashika huo mji. Na baada ya kauli hiyo ya huyo mtoto wa Yoweri Museveni kuweza kusema mambo hayo, mji wa Kinshasa ukawaka moto mpenzi mtazamaji. Wakahaji wa Kinshasa waliweza kufanya maandamano usiku kucha na mchana, waliweza kuweka maandamano na kuvunja balozi ya Uganda. Hadi mpaka sasa nikwambie mpenzi mtazamaji, ni kuonyesha ya kwamba Uganda na Kongo hawana tena mawasiliano kutokana na kauli ya mtoto wa Yoweri Museveni aliyotoa kuhusiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Kisangani, kusema ya kwamba ni target yao ya kuweza kuteka mji huo. Hadi mpaka sasa mpenzi mtazamaji, bado hao wanajeshi wa Uganda wanazidi kuingia katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika maeneo ya Bunagana hadi mpaka kupejeza katika maeneo ya Walikale. Hadi mpaka sasa ndio hali hiyo ambayo inaendelea kwa sasa. Naomba mpenzi mtazamaji upate kuweka maoni yako kwa haya yote ambayo nimeweza kuambia, kwa haya yote ambayo tumeweza kuchambua hapa ambayo yanaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikuache tena ili upate kujiunga nasi katika kipindi kingine ambacho kitakujia muda si punde. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba uweke comment yako na kuweka emoji ya bendera ya mahali ambako unapopatikana. Kama unapatikana Tanzania, kama unapatikana Kenya, kama
inapatikana maeneo mbalimbali katika nchi ya Kongo. Naomba uweke mahali ambapo unapopatikana. Mimi ni Daniel Mabano nikikutangazia katika jiji la Baraka ndani ya Muteba TV. Nikuache mpenzi mtazamaji, ujiunge nasi katika kipindi kingine ambacho kitakachokujia muda si mrefu katika chaneli yetu hii.